Alafu unajua kitu napendeanga wanaume, all men are very predictive. Mwanaume akiongea na simu hata unaweza jua anaongea na nani. Mwanaume akipigionga simu na bibi inakuanga straightforward. Sema. Gasi imeisha, sasa hatutakula. Pika na mafuta ya stove, nitakuja kununua gas. Sasa mwanaume akipigionga na mpango wa kando, sijui utoto inatokanga wapi. Alikuwa ametulia vizuri, simu inapigwa naitoa. Unasikia? Rachel anataka kuniambia nini? But let me see. Kwanza anakilia hadi sauti. Hello, Rachel. Kata nikupigie.